na kuanzia tarehe 26 kama wewe utajitokeza upige kura yako umchague rais unayompenda na kuna karani ama returning officer ama presiding officer aharibu hiyo kura yako, huyo mtu atapelekwa jela miaka 5. Kali itahakikisha kuna usalama wa kutosha. Kazi yenu mujitokeze na museme Wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule.